Karibu mtazamaji wetu wa Makongoro Church Channel. Tunakuletea matukio ya semina neno la Mungu kutoka kanisa la AIC Mlimani Katoro. Mchungaji ambaye anafundisha semina hii ni mchungaji Henry Kanyumi. Amefundisha mengi ambayo naamini ya kwamba yatakujenga. Endelea kusalia nasi tunapokuletea matukio haya. Msimulizi wako ni mimi Eliki Elias Mwita aka Chuma Chaleri. Na nyuma ya kamera ambaye ni mwandaaji ni Musa Njosa The Big One. Tukukaribishe katika matukio haya. Semina yetu kwaya zilipata nafasi ya kumsifu Bwana. Ibada pasipo matoleo hiyo sio ibada. Waumini walipata nafasi ya kumtolea Mungu. Sambamba na hiyo waliweza kupewa bahasha na mchungaji Henry Kanyumi ambaye alisaidiana na wachungaji waliokuwepo. Na bahasha hizo zililenga kuweza kuweka nadhiri mbele za Bwana na kukutana na mahitaji yao kama inavyoonekana. Mchungaji wa kanisa la AIC Mlimani Katoro kwa ukalimu wa kimungu aliweza kugawa Biblia kwa wajane na baadhi ya wanakwaya. Mungu awabariki. Natumia nafasi hii ndio kuwaomba sana. Mchungaji Henry Kanyumi katika mafundisho yake amekuwa akilisisitiza kanisa juu ya kutambua wajibu wa kanisa. Sanjali na hilo, amesisitiza na kufundisha juu ya mitazamo mibaya, dhana potofu juu ya kumtolea Mungu kama inavyoonekana. Semina hii tunalenga nini? Kuongeza na kupanua zaidi fahamu wa watu wa Mungu. Ni wale waliokombolewa na nani? Na Yesu mwenyewe. Wakapewa muhuri, wakapewa vipawa, wakapewa mambo mbalimbali. Ndio maana tuko hapa. Tumeongelea sana jana habari ya watu wa Mungu wanaotutangulia na waliotutangulia. Leo tuone eneo muhimu jingine. Tunapozungumzia huduma ya utoaji, tunaongelea ni huduma, sio mshirika aingie kanisani aone kama ni wanasema tutoe. Yaani toa hiyo sana. Tumeshawaona watu na Yakobo katika kutoa kwao na kile Mungu alikifanya. Bwana asifiwe sana. Jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuenende na amani ya Bwana.
Asante sana mtazamaji wetu wa Makongoro Church Channel kuwa pamoja nasi katika matukio ya semina neno la Mungu ambayo inaendelea katika kanisa la AIC Mlimani Katoro. Tukutakie wakati mwema. Tunakukaribisha katika matukio mengine ya semina ambayo yatakuwa yakiendelea katika kanisa hili. Tukutakie wakati mwema. Mungu akubariki. Ulikuwa nami msimulizi wako Eliki Elias Mwita aka Chuma Chaleni, na mwandaaji wa matukio haya ni Musa Joseph Bigwan wa MCC. Uwe na wakati mwema. Amen.